Wasiwasi umeendelea kutanda zaidi kwa Benjamin Netanyahu kwa sababu ya taarifa zinavyosema kuwa mahakama ya ICC inaandaa arrest warrant kwa ajili ya kumkamata Benjamin Netanyahu ambaye amekuwa akiua raia wasiokuwa na hatia pale katika mji wa Gaza, hasa hawa wa Palestina. Paka sasa tunavyoongea, maisha ya Wapalestina zaidi ya 1,035 hawapo duniani. Na najua ndo maana nikasema kuwa ninapoongea gaya mambo, ebu weka mitazamo ya kidini pembeni. Ukiweka mitazamo ya kidini hautaweza kunielewa. Lakini ni maisha ya watu ndio ambayo yanapotea. Yaani maisha ya watu ni zaidi ya mitazamo ya kidini. Sasa kuna watu huko Afrika tumechanganyikiwa na dini, ndio maana tunaweka mitazamo ya kidini. Na watu wengine kutokunielewa. Watu wengine hudhani kuwa labda hapa nimeona hata watu wakiwa wanafarijiana kwenye comments kuwa huyu mwalimu wanaomsupporti zaidi ni Waislamu. Sasa hapa mimi siongelei kuhusiana na dini, siongelei kuhusiana na Ukristo ama Uislamu. I'm talking about maisha ya watu. People's life ndicho ninachokiongelea mimi. Kwa sababu hii ni zaidi ya dini. Watu wanapokufa, kwa sababu mimi naangalia kitu kimoja, wale ndugu zetu wale wanaokufa pale, wale wa Palestina. Ndiyo mambo haya ambayo wakina mzee Nelson Mandela walikuwa wanayaongea. Ndiyo mambo ambayo wakina mzee Mwalimu Julius Kambarage Nyerere walikuwa wanaongea. Hawa ni watu waliosema kuwa we are not free until Palestina imekuwa free kabisa. Kwa sababu mambo haya ya Wayahudi kuendelea kuua wa Palestina pale hayajaanza leo, ndugu zanguni. Sio mambo ya leo. Ndiyo maana mimi ninapoongea, ondoa mitazamo hiyo ya kidini. Kwa sababu kile kinachofanyika kule, kwa nini Mwalimu Nyerere na mzee Mandela walikuwa wanaongea hivi? Kwa sababu kile kinachofanyika pale ndicho ambacho kimekuwa kikifanyika Afrika pia. Sio mambo ya dini. No. Angalia hapa, umeambiwa hapa Kongo hapa, ndugu zetu wa Kongomani milioni 7 juzi hapa wamekosa makazi. Sasa wamekosa makazi kwa sababu gani? Kwa sababu ya vita vinavyoendelea pale Kongo. Lakini ukiangalia pale upande kwanza hapa Kongo, sio tu kukosa makazi, lakini wamekuwa wakiuawa kila siku, wamekuwa wakiuliwa kila siku na watu wanaojiita ni waasi wa Kongo. Lakini waasi wa Kongo wanasapotiwa na nani? Haya mambo ndio ambayo huaga tunayaongeaga siku zote. Lakini ukiongea hivi utasikia mtu anakuambia, wewe unataka tu upate viewers kutoka kwa Waislamu. This is ni hii sasa? Yaani hatuongelei kuhusiana na viewers, tunaongelea kuhusiana na maisha ya watu. Hebu imagine ungekuwa ni wewe. Imagine ungekuwa ni, yani ondoa mambo ya Uislamu, ondoa mambo ya Ukristo. Yaani uwe ni wewe unapigwa. Alafu ndio hivyo, binti yako ameuawa, mama yako ameuawa, kijana wako ameuawa, baba yako ameuawa, pengine umebaki mwenyewe, na wewe mwenyewe uliyebaki umekatika miguu au umekatika mikono kwa sababu ya vita. Kwa sababu hapaongelea pale, hatuongelei tu upande wa Palestina, lakini upande pia wa Israeli pia, hata Wayahudi nao pia, kumbuka wanaandamana ndani ya taifa la Israeli kumtaka Netanyahu aache vita. Kwa sababu vita sio suluhisho, vita havijawahi kuwa suruhu, vita vitaleta matatizo zaidi. Na ndio maana jana nilikuwa nakuambia kuwa askari 30 wa Israeli wa IDF wamekataa kwenda kwenye operation mpya ambayo wameizindua Wayahudi pale Rafah. Wamekataa. Kukataa kwao sio tu kwa sababu ya wale wanaoenda kufa pale. Hata wao wenyewe pia na wao wanakutana na maafa huko. Kwa sababu hata hawa Hamas sio watu wa mchezo, sio watu wa kuchezea. Ndio maana unaona na wao pia wamekataa. Kwa hiyo sasa kuna hii arrest warrant ambayo ni ya kumtaka huyu waziri mkuu wa Israeli aweze kukamatwa na ICC. Lakini angalia unafiki wa Marekani, amekuwa akitafuta kila njia ya kumkingia kifua Benjamin Netanyahu asiweze kukamatwa. Huyu ni Marekani.
amekuwa akitafuta kila njia ya kumkingia kifua huyu Biden, kumkingia kifua Netanyahu asiweze kukamatwa. Lakini usisahau kuwa ni Marekani huyu huyu aliyemuamuru ICC ku process ile arrest warrant kwa ajili ya kumkamata Vladimir Putin, akidai kuwa Vladimir Putin huyu anatakiwa akamatwe kwa uhalifu wa kivita. Sasa angalia mambo namna yanavyoendaga. Angalia namna wanavyojuaga kupindisha ukweli. Na ukweli wamegeuza kuwa uongo na uongo wameugeuza kuwa ukweli. Kwa sababu imagine Vladimir Putin wakati anaenda kuivamia, sio kuivamia by the way, tutakuwa tunamkosea huyu mtakatifu wa vita tukisema kuivamia. Tutasema Vladimir Putin wakati anaenda kufanya operation maalum, kwa sababu hata Wayahudi pia naye amesema ni operation maalum anayoifanya pale Gaza. Kwa ndo mara nimekuambia ni makosa kusema Vladimir Putin anaivamia, aliivamia Ukraine, hapana. Na alikuwa anaenda kufanya operation maalum kama jinsi ambavyo Wayahudi ametangaza kwenda kufanya operation maalum pale wapi? Pale Gaza. Lakini huyu wakati Vladimir Putin anaenda kufanya hii operation maalum pale Ukraine, aliondoa watoto milioni tatu. Watoto milioni tatu, kwa sababu alijua watoto ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, hawana hatia hao. Kwa akawaondoa akawapeleka upande wa Urusi huyu Vladimir Putin, ili vita vitakapoanza pale watoto wasidhulike. Na mama zao wakasema, sasa tutaondoaje watoto na sisi mama mnatuacha jamani? Ambia basi hamna shida, twendeni na nyinyi. Lakini maeneo pia ambayo yalikuwa na wamama wale, walikuwa wanajeshi wa Urusi, hawaui pale, walikuwa hawawavamii na kuwaua ovyo ovyo, hapana. Lakini hii imekuwa ni tofauti na ya nani? Na ya Netanyahu. Netanyahu yeye hajali. Netanyahu anachokijali ni kuwa mtoto wa jambazi, naye ni jambazi pia. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa magharibi, awa wa Palestina, au hasa upande wa Gaza, wanaonekana kuwa ni manyang'au. Wanaonekana kuwa hawa ni magaidi. Ndio maana unaona ameendelea kufanya operation ya mauaji, operation ya kuua. Hajali ni mtoto, hajali ni mama, hajali ni nani. Lakini angalia, eti hii Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya, wao wakasema kuwa ICC inabidi waandae arrest warrant ya kumkamata Vladimir Putin kwa unyama na ufanya pale Ukraine. Sasa jiulize, ni unyama gani Putin ameufanya pale Ukraine? Kwa sababu pia alikuwa akitaka kupigana Vladimir Putin, alikuwa na waalati watu kuwa, jamani sasa ninakuja, jamani ondokeni maeneo haya, ili waachwe askari kwa askari wakipambana. Sasa hii imekuwa ni tofauti kule Gaza. Kule ni askari awa wa IDF wakiwaua raia. Ndio maana imekuwa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo hii Marekani alisema awa ICC wakamuandalia Vladimir Putin makosa 20,000, eti likiwemo na kosa la kuiba watoto. Kumbuka wale watoto waliowahamisha kutoka Ukraine kuwapeleka Urusi kuepusha na vita, eti hilo na lenyewe lilikuwa ni kosa. Kwa yeye pamoja na Maria Zakharova wakawekewa makosa hayo na hii mahakama ya ICC kuwa awa ni wahalifu wa kivita. Kumbuka, yani kosa mojawapo ni kuchukua watoto kuwahamisha kutoka Ukraine kuwapeleka nchini Urusi ili awa watoto wasidhulike na vita. Lakini unaambiwa na lenyewe likawa ni kosa. Lakini huyu sasa ambaye yeye ndio yuko pale anasaga, yani anaua. Na juzi hapa mmesikia kaburi lile la watu zaidi ya 300 wamezikwa mahali pamoja. Huyu anayeua watu, Marekani anamkingia kifua. Yani kwa namna yote, kwa sababu ICC, mahakama ya ICC wameona na wao pia haya mauaji yanayoendelea pale Gaza, wamesema hapana. Ndio maana wanataka kuachilia hiyo arrest warrant ya kumarrest Netanyahu, akiwemo huyu ni waziri wa ulinzi, lakini pia na mkuu wa IDF. Kwa sababu kinachofanyika pale sio operation. Wao walitangaza ni operation ya kuwakomboa mateka, lakini pia kumaliza ili kundi la Hamas. Lakini wanachokifanya pale sio operation hiyo. Wanachokifanya ni mauaji. Kwa hiyo ndani ya miezi sita, maisha zaidi ya Wapalestina 35,000 wameshaondoka duniani. This is not operation. Haya ni mauaji. Ndio maana ICC wameamua kuprocess hiyo arrest warrant dhidi ya Netanyahu. Lakini Marekani amekaa pale anamkingia kifua. Marekani hataki kusikia lolote kuhusiana na Netanyahu na uhaini anaoufanya pale katika mji wa Gaza au ule mkoa wa Gaza. Hataki kusikia, anamkingia kifua. Kwa hiyo kumekuwa na wasiwasi, lakini bado ICC wamesema watafanya ya kwao kuhakikisha kuwa huyu Netanyahu anakamatwa kwa mauaji.
huyu Netanyahu, kwa sababu hata unakumbuka hata huyu spika wa bunge mstaafu wa Marekani anaitwa Nancy Pelosi, na aliongea, alisema Netanyahu ni mtu anatakiwa achukuliwe hatua, kwa sababu vyote tunavyoviona vinaendelea Mashariki ya Kati ni Netanyahu. Ni mtu anaamini katika vita, ni tofauti na waziri aliyekuwepo Naftali Bennett. Naftali Bennett alikuwa yule jamaa ni mwanadiplomasia, yani mahali pakitaka kutokea vita. Ndio maana mnakumbuka wakati wa Naftali Bennett Israeli ilikuwa imetulia, na hapo hiyo Mashariki ya Kati palikuwa na utulivu kabisa, lakini Wayahudi wenyewe walisema hapana, sitataka mtu ambaye wamesimama ili Israeli iogopwe. Ameingia sasa Netanyahu, tena Wayahudi hao hao wanaandamana kuwa vita hapa, pamekuwa na vita na nini, ndio matokeo yake. Kwa hiyo ndivyo namna mambo yanavyoenda hivi, ndugu zanguni. Asanteni sana na washukuru.